Katika video yetu ya leo, tutaenda kuangalia dawa ya kutibu kifua pamoja na kikohozi. Dawa hii unachukua kitunguu maji, unachukua tangawizi, unachukua asali pamoja na kitunguu swaumu, kisha unaanza kuvimenya. Ukishamaliza kuvimenya utavikatakata kama hivi ninavyokata. Ukishamaliza kuvikata hapo, utavikatakata kama hivyo. Ukishamaliza utaviponda ponda kama hivi. Ukishaviponda ponda, kama unacho cha kupondea unaweza ukapondea. Kwa vile mimi sina, ni ndio maana nimetumia sahani, unaweza kuwa nacho cha kupondea. Utapondaponda utapondaponda. Ukishamaliza kupondaponda hapo, utachukua asali, utachanganya na asali kama nitakavyokuelekeza hapo. Utachanganya na asali mbichi. Utachukua asali kiasi chochote, utachanganya kama hivi. Kama hivi unavyochanganya. Kisha ukishamaliza kuchanganya, utaweka kwenye kikombe, unaanza kutumia. Dozi hii ni ya wiki nzima. Utatumia asubuhi, mchana na jioni. Kama unavyoona, utaikoroga asali, utakoroga mpaka ichanganyike. Ikishachanganyika hapo mwisho, ikishachanganyika utaweka kwenye kikombe. Ikishachanganyika toka kwenye kikombe, tayari kwa kuanza kutumia. Unaweza ukatengeneza ya asubuhi mpaka mchana mpaka jioni, au unaweza ukatengeneza kila muda.